yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni wa Kristo na tunamuamini Mwenyezi Mungu. Na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea. Muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu. Si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu? Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Getonga Mukunji alipiga kura. Alipiga kura. Alisikiza watu wa Embu vile wanasema. Hata huyu WN alikuwa ameandika barua akakuja Embu akasikiza watu akapinduka. Akafuata vile wananchi wanafanya nini? Kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa. Na ni mzuri usikize ile watu ambao wamefanya nini? Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5. Na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini? Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Na tukiwa, that is the way a good country runs. So watu wa Kenya wako na imani sana, and they have faith that our courts of law will protect and uphold our constitution. And most importantly, always protect the will of the people, because the people are supreme. Na tukifuata hiyo, we'll have a good country. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi ya Kenya, tuna nchi ingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. Kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu. Lakini yote naendelea, sisi imani yetu ni ya kwamba Ngai aliogeteine. Yake kionene na giothigu.